Sirikali ya kaunti ya Masago kusala kwa muvea wa mwaki yungu watani wana muvea wa rere kini abadha kimanza cha silingi milioni miongwe na kilaki utume kawalanio ni wangu kunya iche stima isiyo ni siandwani. Umbulu hanemi ni sa muvea wa mwaki sirikali ni ya kaunti ya Masago na Daniel Nganga ulo anena na andiki mama uvoit na wakikalo na maobisa nene muvea ni wa rere. Dan, mwangela. Dini wakikalo na andiki mama uvoit na walani wako iki ya sayii. Miniso muvea ni waithe kana mwaki silikali ni akaunti ya Masako na Daniel Nganga ni wale sekana wala niyo wa silikali ya akaunti ya Masako. Yungu watu niyo na muvea wa Rerek ni vadhite kimanza cha silingi milioni miongwe na kutethe siya kudengeze stima isioni siya nduwane. Program ya kwiki ya stima ni ambi ya akaunti ya Masako uwa disi miongwe na tiko watu ya niyepa mwena Rerek alani pati na maitu dino implementation ya project kitino. Government ya governor Wavinya Unguo Tongoi wake niweke ye milioni miongweli sia mpango huu na morere kama tunenga ingi miongweli kwa utaweza na budget ya milioni miongwena ya kuikia transformer na kuna ije stima ndeno account yonde ya Masako project yenu ye target sindu itatu pele kuitwa andu kuna kula stima otemu na ije nesa kuitwa and my to community sita kwata benefit ya uthenge ya unengwa transformer kuni kumuntu wiki ya nige enda to connect and my to the natural grid and national grid alame thito matena mwaki pakubi kila kingi ni kumake sure kula kuina transformer hii connected itwe skulu na musiumu kana misieli itwe that ya buku tethesia alame pakubi within meter maana thandatu radius kumakwata niyana stima nige enda metha mebu kutethe kana mwaki. Wengi minister ono walezekana wala niono utethe siya kuangelanga kilungu cha ene ndhe alame na stima ndheni wa isio siki vodhuwa ni kauntini ya Masako. Tienda ijeta Masako te kasa na ange muno unaikuwa stima ndheni wa kaunde jitu. Nikaenda tuambati na mbele kwa ta stima kuma miongo tanda tunamuonza yuluwa jiana. Nika hivikie pakubi miongo nyana yuluwa jiana. Ndheni wa miyake eno etano yuhudhukumi. Na hindi hiti kapindua ni socio-economic status kana uwekali wa maisha wa andu maitu ndeni wa community situ kana isio situ Masako. Kuku dhiyo pindua mwekalo kaundi ya Masako ni wadho governor Wavinya wanengani vindaila wadhiyo kaa yeti ya kevela ndeni wa manifesto yake. Na nita iti nitiyo dhiyo dhuko matuku wata nie na partners ya lame wadhiyo tutethesia kumekishua andu maitu ni maku wata mwaki kaundi ya Masako. Nake ofisa mwenye muveani wa mwakirere kilembetane ya ukamba na mawithi uloko, engineer Nicholas Maundu, aina ya naitina wakweki ya sahii wa wigwano, uu wa udhukumi na silikali ya kaunti ya Masako ni waeleseka na nimekuende na kuwati ya na silikali ino na kukitheka na ANND nimeetha maikuata stima. Mwako na kuma oyu, nituweza tuye against na Machakos County, nikeenda tunaije stima. Katika isi ila selected new NND katika budget ila tuinayo. Machakos County ni matu nengie budget ya milioni miongumi. Nao corporation hii itawarerek na hitu tanengane milioni miongweni. Nikianyatu waetipa mwitu hitha na projects ya 40 million. Na iseso yetu inayo kuma umundi. Ni ya kuika kindugita wa budget estimates. Hii ni kututa vya hii. Yo kila project katika ila identified. Kila project naote kutumia mbeza siyana. Nikenda withi yetu hithi contracting yetu isi mbeza hitu inachau, tuinasio. Daniel Mwankela, Mutongo TV, Kuwaka Untini ya Masako.